Nyosha mikono yako yote miwili juu. Akutakase kwa damu yake kwenye maeneo yapi? Mimi sijui. Maeneo ya kujiinua, maeneo ya kutotimiza wajibu wa kuliombea na kulibeba taifa kwa maombi. Wewe unajua wajibu. Wakati mwingine umetimiza wajibu wa mambo ya kimungu chini ya kiwango. Yako maeneo umemkosea Mungu. Wewe ni umepewa dhamana ya kuomba kwa ajili ya nchi na kwa ajili ya taifa. Nataka kwanza mwambie Bwana kuoshe kwa damu yake pale ambapo hatukutimiza wajibu wetu kikamilifu. Metimiliza wajibu chini ya kiwango. Wakati mwingine umefanya vitu kinyume. Wewe ni mwombezi. Nataka mwambie Bwana kutakase, Bwana kuoshe. Mwimbaji akasema Bwana umeniosha. Alijitambua ameoshwa, ametakaswa, amesafishwa, amesamehewa, amefutiwa hatia, ili abaki kuwa na sifa inayofaa ya kuliombea taifa na nchi. Akiomba wanasikiwa, akitafuta uso wa Mungu, Mungu anaonekana. Amna Yesu anajidhihirisha, Yesu anatokea, Yesu anatuliza dhoruba, na tunahitaji hivyo Bwana afanye hivyo. Lakini kwanza wewe ambaye unasema kuna kitu, kuna mahali kwa kutimiza chini ya kiwango, au umetumia njia sio zenyewe kwa ajili ya kufanikisha kupata majawabu na majibu ya magumu uliyokutana nayo, wewe unajijua. Ni nafasi ya kunyosha mikono kwa Baba yetu wa mbinguni. Mwambie Bwana unioshe, mwambie Bwana kutakase, mwambie Bwana kufutia hatia na hukumu. Iachie damu ya Yesu isafishe maisha yako, itakase moyo wako, itakase kinywa chako, itakase ulimi wako, itakase midomo yako. Maana hicho ni kifaa kwa ajili ya kuwa maombezi mwenye sifa ya kusababisha matokeo mema yakatokea, ili taifa liponywe, amani itawale kila mahali, neema na upendo ukashamiri kila kona. Mawazo yako saa zingine sio safi. Hebu twende mbele za Bwana. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunatambua ya kwamba kanisa, sisi kama waamini, watu wako Mungu, wajibu ambao umetupa Baba kwa ajili mfalme ya kuliponya taifa na kuiponya nchi yetu ni wa kuombea Mungu wetu na Baba yetu aliye juu. Lakini mara nyingine tukijichunguza na kujihoji kila mmoja kwa nafasi yake, kuna mahali Baba yetu na Mungu wetu, na kuna sehemu ambapo tunahitaji kutubu, tunahitaji kuungama kwa vinywa, kwa kunena tofauti, kwa mawazo, kwa kufikiri kinyume na mapenzi yako Mungu, kwa kutimiza wajibu wetu mbele zako Mungu chini ya kiwango, ama kwa kutimiza kabisa. Baba, katika jina la Yesu, kama kuhani wa zamu, niko mbele zako Mungu kwa ajili yangu mwenyewe na mkutano huu mzima. Tunaomba rehema, tunaomba neema, tunaomba masamaha katika jina la Yesu, tukiungama na kutubu kila aina ya uovu wa kuwaza, wa kunena ama kutenda. Baba, kila aina ya uovu wa kutimiza wajibu kinyume cha mapenzi yako Mungu, na kama ilivyosema Danieli ya kwamba yeye na watu wake walishinda kuzishika amri zako Mungu na maagizo uliyowapa. Bwana, wewe ni Mungu shikae maagano na rehema. Ndio maana tunakuja mbele zako. Naomba sasa, kama uishivyo, iruhusu, iachilie damu ya Yesu Kristo itakasayo, imtakase mwanamke yule, imtakase mwanaume kila moja lioko katika nyumba hii, imtakase kijana wa kike na wa kiume. Damu itakasayo na itakase kila moja naye kili maovu yake mbele zako. Damu ioshayo na imuosha kila moja wetu, na tuosheke kwa damu ya thamani, damu takatifu, damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, damu inayoosha na ikamuosha kila moja wetu, ikamsafishe kila moja wao, ikamtakasa kila moja wao. Damu ya Yesu
tunakuja mbele zako. Damu ya Yesu itutakase, itusafishe, ituoshe. Damu ya Yesu ifute hatia za kila moja na madhara yake na hukumu zake. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, mwaminifu, mwenye haki, Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Katika ghadhabu, Mungu kakumbuke rehema kwa watu wako uliowaridhia, katika jina la Yesu. Maana umetuweka kuwa waombezi katika taifa. Yamkini vitu vinatokea kati mwingine sio vizuri, kwa sababu sisi kama kanisa hatukutimiza wajibu wetu ipasavyo mbele zako, ama tulifanya chini ya kiwango. Baba, naomba rehema yako. Baba, ninaomba neema yako. Baba, ninaomba masamaha yako katika jina la Yesu, kwa ajili yangu na mwanamke yule, kwa ajili ya bwana na kijana yule, kwa ajili yangu na binti yule, kwa ajili yangu na baba yule, kwa ajili yangu na kanisa lako, kanisa la mahali hapa, kanisa la taifa zima la Tanzania. Bwana Baba, tuko mbele zako, Mungu wetu mwaminifu. Katika ghadhabu yako tunaomba ukakumbuke rehema. Katika ghadhabu yako Mungu kakumbuke masamaha. Bwana, ukaachilie hukumu, kaachilie hatia, ukatusamehe kila mmoja wetu Bwana, katika jina la Yesu. Katika kuwaza, katika kunena, katika kutenda, katika kutumia njia zisizokuwa sahihi, Mungu wetu, kama waamini tofauti na zile ambazo Mungu umeziweka wazi katika neno lako. Asante kwa kuwa ni Mungu wa rehema, na rehema zako ni mpya kila siku asubuhi iitwapo leo. Bwana, kaziachilie katika ustahimilivu wako mwenyewe dhambi na makosa, Bwana, ya kila mmoja wetu. Mungu wetu na Baba yetu, tunajiachilia damuni mwa mwana kondoo, kisima Bwana cha utakaso, kitakasacho, kioshacho, kifutacho kila aina ya hatia na uovu, na kisha damu ya Yesu Kristo ilifunike kanisa lako Bwana, katika jina la Yesu. Ikafunike aibu, ikafunike uovu, ikafunike kila aina ya kisichofaa machoni pako. Damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na inene kusamehewa, na inene kuachiliwa, na inene kutakaswa, na inene kuoshwa, na inene kufutiwa hatia, katika jina la Yesu. Katikati ya watu wako Bwana, damu ya Yesu mhifadhi kila mmoja wetu. Damu ya Yesu mfunike kila mmoja wao. Damu ya Yesu mhifadhi kila mmoja wetu. Damu ya Yesu mzunguke kila mmoja wetu. Damu ya Yesu ikanene mema ya kuachiliwa, ya kusamehewa Baba, katika jina la Yesu kila mmoja wetu. Damu ya Yesu funike kanisa lako, watu wako ni waombezi katika taifa. Damu ya Yesu kanene uzima. Damu ya Yesu kanene afya. Kila mmoja rudi kwenye majukumu yake Baba, mbele zako Mungu, akafanye kwa uaminifu katika viwango Mungu umekusudia. Waombaji tunawaleta mikononi mwako mwaminifu, uliowapa huduma hii maalum na utumishi huu maalum Baba, katika jina la Yesu. Naomba kama uishivyo Mungu wetu mwaminifu, asiwepo anayetimiza chini ya kiwango. Magoti yakatiwe nguvu, mikono rege yakatiwe nguvu, katika jina la Yesu. Bwana na Mwokozi wetu Baba, ninakushukuru Mungu wetu, ninasema asante, maana ni Mungu wa rehema. Katika ghadhabu nakumbuka Baba mtakatifu, Mungu wa milele uliye juu sana, unakumbuka rehema, unakumbuka masamaha, unaachilia Bwana, unasamehe Mungu, unafuta, na umesema tatenga mbali na watu wako dhidi ya uovu kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, kwa sababu ya neema yako. Kwa ajili ya haki yako mwenyewe, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya ukamilifu wako Mungu mwenyewe, kwa damu ya mwanao, ninakushukuru kwa kuwa kile ambacho kila mmoja amekisema mbele zako, ametambua mapungufu yake, ametambua uovu wake, ametambua machukizo. Mungu wetu ameelewa pale ambapo alitimiza wajibu,
chini ya kiwango kama waombezi ndani ya taifa. Mungu wetu na Baba yetu, nakushukuru kwa ajili ya msamaha, na kushukuru kwa ajili ya kuachilia kwa ustahimilivu wewe kwa mwenyewe Baba mtakatifu, kwa ajili ya kila aina ya Kristofa machoni pako katikati ya kanisa lako. Maana kanisa ndo tulie na wajibu wa kuliombea taifa. Likiyumba ni kwa sababu sisi hatukutimiza wajibu wetu kikamilifu. Bwana utusaidie, Mungu wetu utuwezeshe, kila mmoja simame katika zamu yake kwa ajili ya kulibeba taifa kwa maombi, huku akiwa kielelezo, huku Bwana akitumia njia zilizo sahihi za neno lako. Na kushukuru, ninasema asante, maana unasikia maombi, unasikia dua, unasamehe. Mungu wetu, unafuta hatia kwa damu ya Yesu aliye hai, unafunika aibu na uchi kwa damu ya Yesu aliye hai. Kwa sababu ya haki yako mwenyewe, watu wako wakabaki kwa waombezi wa taifa, wanalibeba taifa, wanaibeba nchi kwa maombi, na nchi ikapate kuponywa. Bwana, iponywe Mungu wetu, iponywe nchi yetu, liponye taifa letu katika jina la Yesu. Maroho mengine kinyume cha mapenzi yako Mungu, yachafuayo bahari za mataifa yaliyotulia, Yesu Kristo peke yako, Mungu mwenye nguvu nyingi na uweza wa ajabu, waweza kurejesha utulivu kama ulivyofanya katika bahari, kwa kuwa wewe ni Mungu mtuliza. Dhoruba mleta shwari na mleta amani. Nchi yetu Bwana majeshi tunaileta mikononi mwako sasa.